Welcome back. Let's get sporty now. The rematch pitting Tanzanian boxer Karim Mandonga, alias Mtukazi, against Kenya's Daniel Wanyonyi lived up to its billing. With impressive control, Daniel Wanyonyi dominated the match, scoring knockdowns in the 6th and 10th rounds to claim victory on unanimous decision against Mtukazi. Hata nyo mwenye umeona, mempiga knockdown, lakini sikutaka kulazimisha au mashabiki walikuwa wametoa pesa mingi. Na game za mbele watu wamepiga makeyo haraka haraka, so ingebo. So nimejaribu kuentertain mashabiki na umeona imekuwa ni punishment. Nimempunish na pali yuko mwenyewe sayana sikia. Yeye amekuwa na punishment na nilikuwa sure hawezi nipiga. Kuna kilichofanyika kibaya kwa mimi Mandonga Mtukazi, naona kitu kizuri tu kwa sababu wanasema siku zote mcheza nyumbani utunzwa. Nadhani mambo yameonekana hadharani. Ya haina jinsi ya kupinga na hamna jinsi ya kukubali. Zaidi ya kusema Mandonga anaweka tiki tu. Kwamba hii ameshinda yeye vizuri tu kwangu mimi. Moving on, Kenya's